Nakwambia mzee tala kajaba kajana. Semi. Unajua mimi kwanza siku alafu siku na naona kaka atashika. Alafu mimi niko na kanda rate niko na ngano. Alafu nilikuja kujua unaona ukiwa underrate ile kitu umeunderrate inakushikanga. Baya, baya mzee. Lakini sasa yenye unasema ile itashika. Yeye ndio hakuna mzee. Kama hapa ite kuna time fulani aliniwekea mzee. Nilikuwa nasikia nikana kuna maspina. Alafu unasikia venye alikuwa ananiambia jana. Sasa kajana alikuwa ananiambia si kenyewe. Atika leo ndio katakuwa kenyewe. Kama kajana kalishika hivyo na kaleo. Mimi nakwambia leo siwezi jaribu. Mimi hadi naogopa. Mimi ya leo ndo sasa ndio siwezi jana. Sasa kama leo acha tu ni stay fresh kama. Kwani nini kwa? Hiyo bali nada nzuri. Mama pita loop mzee kwani huko kuna nini? Hiyo. Hiyo mtandishia kila kitu. Keki nini? Unaona sasa? Bali nini huko huko? Ina kama ni fast. Safi ndio? Cheki hiyo ndio. Wali fisa. Alafu unajua kako chini vizuri. Vipi mzee? Sasa hate ni kale kenyewe. Ni lakini hapo nikapata hivi. Mambo yangu ni mzee hawezi jua ni nini atambia. Acha. Kwani kuna nini? Kuna leo niko nzuri aje ni wapi? Kwani nini huko? Kwani nini wanaenda wapi huko? Kama kuulize. Kuulize. Wale. Hata mjala ni kwani. I got you. Let's not tonight. Sasa na watu wengi. Hiyo basi iko fiti hadi mateki iko. Keki iko? Yaani kaka keki iko. Kitu yenye tabanga huko. Wewe unaona hao ni excess. Hii ni excess ni kaja na sababu. Zero. Eh madam. Mko fiti? Naona wasio wanaenda wengi hivi kwani mnaenda wapi huko? Mnaenda Bashma. Oh kuna Bash huko? Eh. Ah safi basi. Mnaenda kuchafua. Ah wazi. Ah. Wewe kuna bashu kuna tuju yaje. Mimi hadi naona shangaa hadi lakini hawa sasa ni kama si wa huku yeye. Bashu mzee na huko na tujui. Ni kwa nani huko? Ama wewe unaona tu. Sasa tunajua ngoja tulia. Unajua usiwafuate pia karibu hata notice mzee. Fanya aje. Mimi niko naona. Wachana hao waende. Sasa sisi tutaenda tukifuata karufu, si ndio? Tusikie wapi kuna mkato bashu. Unasikiza mapi? Lakini ndio wasione kama tulikuwa desperate. Tunaenda tu tuingia. Ni kuingia? Ni kuona tu. Eh, unajua tuko busy. Sisi wase tuko busy, si ndio? Busy. Tunaenda tu tuingie. Tuone tumepiga kona wamepiga kona kama shishi basi. Sasa nikufika tu kwa tumeweza shuka. Eh nikumaliza tu kwa tumetoka. Wasee wewe? Eh. Wasee ya? Ah. Mademe? Eh. Maboya? Ah. Ah sauti iko chonjo. Kama kawaida I go by the name Selector P. Yes sir. Na kama kawaida mnajua hii bashi ni ya nani? Ni ya nani? Giri. Eh mnamjua anaitwa Giri na birthday girl anaitwa Karo. Eh naona kuna keki nyingine hapa na mapia kipia ni wengi. Giri. Nakwambia keki unataka gani? Ngapi? 1 2 3 4 5. Oh hizo mkuu. By the way tutaenda hivyo kutoka hapo tusikie jina la kila mtu ndivyo tuingie kwa stage kama hata chini kama tia down. Mambo itakuwa moto, fire bin kelelende. Unaona venye imewaka? Tuanze hapo. Tuambie jina lako tukisonga hivyo. 54. Ah so Pavon 254. Pavon 254. Mambo Karo Babdega. Ah Karo Babdega. Karo Giriro mse. Ah Giriro. Aisha. Aisha. Purity. Ah makubwa purity. Unakaa fiti sana eh? Sony. Ah. Remy. Ah now nataka tuamke. Tuongozwe na maombi ndivyo atrisi tuanze hii bash yetu. Kama kawaida unajua tuwezi anza kitu bila maombi unaona? So mras. Najua wewe unakaa msanii magongo kwenye mongo hadi Kongo. Amka tu. Tuleka na maombi na mtara. Tutoe kofia ama tuvae? Eh. Tutoe kofia. Tutoe kofia. Yes. Tumeshwe maombi kwa kifupi. Okay. Yes. Ah, fugeni machungu. Asante Mungu kwa kutubele yako. Tumekuja kufanya kazi. Tumependeza. Tunaomba hii kazi yende mbele. Na ikuwe ya kutuinua pia. Nasema asante kwa jina lako. Amen. Yes. Wapi makofi? Utakuwa bishop. Pavon 254 unaweza kuwa bishop. Makofi yake. Yes, sasa. Amkeni. Selector pia anaingia kwa kazi yake. Kuja kwa stage. Wageni hapa ndani ya nyumba. Karibu sana. Yeah. Yes. Ni maboys. Ya nyenye. Eh poa sana. Yeah. Mko vipi? Eh tuko poa. Wewe ni aje? Mara muongee wewe.
Nyadi mori huu. Ndio bazulu. Ya mimi ndio ninisa nitapi hapa. Oh. Ya basi tushaanza. Eh. Ya ndio tunajikuta tunajua. Mbona basi anachokipia kwa mamdenge? Mbona amgo umetuita? Ni kwenye amgo mnapatikana nyinyi. Au unajua sini mabazulu sio mna kama tunapeleka na rada kapa. Una hizi form unanipata? Sasa mko umeanza basi? Eh, tiko tumeanza tukaanza kujuana, waingia kwa maombi. Sio kila kitu kinajipanga. Basi ya yangu hivyo. Unadhani basi hivyo? Ni lazima nakumbuka Mungu. Mungu forever. Hapana. Basi ndio kwa Ngoja nini ya kwanza. Sasa tuende hiyo section nyingine, sasa wewe unaweza take over sasa. Basi ni tuendelee tu hivyo venye tulikuwa tunaendelea. Lakini juu nyinyi mmekuja, tunaweza tuonyesha venye kutaendelea. Oh, tuonyesha. Sasa wewe kidogo basi mabdengio ingie kwa dasu. Mabdengio wakuja hapa. Sasa kila mtu apatiwe nini demo yake. Hapana. Alafu keki cheze kwa meza, si ndio? Na keki nayo iwe kwa hapo, juu tutaikata bado. Hiyo at least basi endelee fit. Ah, nice. Eh. Hiyo keki dance rap. Kikinitakata. Weka keki kwa meza mali tunaiona mzee. Keki ikae mahali inaonekana. Basi ni kwa yote ndiye mwenye keki. Eh. Wewe ndiye mwenye keki? Eh. Acha ikae hapa. Eh, niandike jina lake. Gilbert. Oh, unaitwa Gilbert. Eh. Oh, sawa. Basi acha mzinyi tuli hapo eh. Kae rada, si ndio? Unajiona security nje. Na inaangalia vizuri. Uja na uko na security nje, sasa ipatie security. Sawa. Sasa tupatie ngoma basi tungekoda. Hiyo. Eh. Mambo dengene tuamke.
sindio kila mtu amke sasa. Sawa sawa sawa. Sasa itakuwa vipi? Kila birthday gala ata flex. Sasa unataka birthday gala hapo nini mzee? Sindio sasa siweke doba. Purity kuja hapa. Kuna cha kuja watu majina. Hakuna cha kuja watu majina. Sasa tuna dance kila mtu peke yake. Hakuna mtu anashika mwingine, weka doba. Hakuna kufanya hivi, unanipata? Si ndio tunapeleka wasena dancing style. Weka mkono hivi. Nice, haya, cheza hiyo doba. Sasa sina za tupeleka na taratara. Sasa nike ninaweza sema Gilbert samani kwa hayo juu hawa watu watakuwa tunawatarajia. Ah nini sasa? Umeona venye kumeenda? Si tumebomba basi, ndio? Mademu si tumebomba basi. Mademu ana nice. Si basi imekuwa fine. Imekuwa fine hata mbona wana smile ndio? Wao wamefurahia. Ni wacha tuseme birthday imekuwa yenu. Ah sigara imekuwa wenu. Lakini mwachia sisi. Sasa unajua hizo kwa na birthday gani bado uko na keki mzee. Si ndio unachagua unataka nini? So sasa hii bila kupoteza wakati tutaenda kwa kukata keki. Ndio tumalize hii bash. Ah ngoja atulia kwanza, tuwezi kata keki mzee kama kuna mzinga. Ama mzinga hapo mzee. Sema je siku nje? Si ndio? Mzinga mlikuwa na mzinga hapo. Ah mzinga tutoe do. Ati ndio mzinga. Do do do. Sasa mzinga hapo tutangamke. Ndio sasa. Pesa ya mzinga ni fair, hii ni fair. Hapana leta do. Ndio nimepata chuani, hii sasa umetoa chuani. Ndio umetoa chuani. Hata hiyo sasa. Ndio mzinga wewe. Ndio mzinga mzee. Si ni fair. Kuna mzinga eh. With the draw. Ndio leta do. Wewe siku nje. Unajua ile agent na Agent tuko nayo withdraw. Eh, pia security yako wewe. Oya, do. Mzee hata do. Do. Eh, wewe umetoa robe, umetoa robe uko na do. Ah, azi. Sawa, mweke hiyo nini, mweke hiyo agent. Sio agent. Oya, eh, wewe hata mweke agent pia. Nani hapa na makash? Wewe umetoa? Hii imetosha. Wewe brass umetoa do. Ah, umetoa. Eh? Umetoa. Nataka leo macho yako chakula kama wewe umetoa do. Umetoa. Basi wewe. Huko haya ongeza choni cheki. Huyu umetoa macoins, mwambie ongeza choni. Siko nayo. Do. Let us see withdraw mzee. Yako ni fair. Oya, toa. Unapatia? Umetoa. Patia na do. Umetoa. Kaenda mpesa mzee, unataka simu yako nifanyie nini? Mzee withdraw haraka haraka. Ubadilie bwana umetoa kitu. Wewe mzee umetoa do. Si nimekupea. Weka. Bana ongeza choni. Ongeza choni. Sikurije. Hebu weke hiyo hiyo agent. Nani ajatoa do? Umetoa do. Sisi tuko ndani sio. Umetoa do. Yako ndio. Wewe sikurije. Wewe umepatia do ude. Mimi acha nipatie do. Wewe ni mkora, si ndio? Hebu leta tena. Umetumwa na huyu. Watu wawili. Watu wawili. Umetoa do ngapi? Ah? Umetoa do ngapi? Bao.
Tao. Ai. Si wasi mnataka kwenda home, si ndio? Kila mtu hapa ako na haraka, si ndio? Eh, sasa tunataka badala ya kuimaliza siju kata keki, kata keki. Kila mtu hapo na shughuli yake. Eh, bana. Kuna deni ya kusikiza mambo? Hatuna, si ndio? Sasa tufanye hivi. Badala ya kuimaliza ngoma, tunahesabu 1 2 3. Kila mtu anachukua pisi yake. Si ndio? Lakini pole pole. Pole pole, si ndio? Tunahesabu hapo. Mko sawa, si ndio? Mko sawa, tunahesabu 1 2 3 tukate, si ndio? Haya, 1 2 3. Hai. Hai. Hai, kwani nyewe mjachukua? Si umechukua yote. Eh? Badai imeisha. Ure! Singa. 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 Singa gani? Muzika tumesaka. Singa dao. Singa chela. Mimi nimekuwa 5000 sarafu niambia kuna. Ngoja tumia kwanza. Sasa muzika mnataka kugula nini na baki imeisha mzee? Mcheki hapo. Eh, mali zimeisha. Hai. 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 Badai gani? Badai imeenda. Eh. Sasa nina simu. Basi simu. Simu.